Nitaikaga bwana. Hiyo mambo ya corona inanishtua sana. Hakuna corona huku. Wewe ndio ndio namba kutext. Hapana, huyu atende sister yangu. Acha nifike hapa nianze kidogo. Simu ikilia utaniita. Sawa sawa basi, lakini usikawie. Sitakawia. Bwana kivona wewe. Hey. Kivona alikuwa ananiita. Oh, alikuwa anakuambia nini? Yaani kuna mtu amepiga? Hapana. Hakuna mtu amepiga. Mimi imeisha lakini. Imeisha. Uko sawa kweli? Niko sawa kabisa mimi. Niko sawa. Nakona barangu ile akuji, anakawia sana. Nini tena? Wewe. Nini? Nikusaidie maji ya kunywa. Nini? Toka, ulisema utanipatia watoto huko. Sasa nini umeanzia bwanangu? Uko sawa? Nakuuliza uko sawa? Huko sitakaa tena. Naenda kwetu. Huko sikai tena. Naenda kukaa na mamangu sasa. Sipo nimefukuzwa kwetu. Wacha nipange vitu zangu kabla kuja. Kila wakati ako na wanawake wengine. Kila wakati ni mlevi. Mimi sikai na yeye hapa tena. Lazima nienda kwetu. Naenda kutafuta kazi kwetu sasa. Nimeweka wapi sasa? Sasa. Baby. Please baby. Usiende tafadhali. Keti chini tuongee. Tafadhali. Wacha tu muende. Tafadhali. Watu ni kwani unikuongea? Watu ni kuongea tafadhali. Tafadhali. Tafadhali please. Keti chini baby. Ni sawa lakini. Lakini nimechoka. Hapana, tafadhali. Sawa sawa basi. Kaa tuongee. Bali. Huku kunakuja kila siku umeelewa? Pili. Utaki nitosheleke. Wanawake sijui nini cha huwa sikupei hapa. Tatu. Hapa hakuna kitu naweza kufanya. Kila wakati nakwambia mtoto na utaki kushindwa kazi kitu gani? Wewe unipei watoto. Unataka tusikie. Shida sio yangu. Shida ni nani? Shida sio yangu. Shida ni yako. Ni wewe uko na shida. Kila siku nikikuja hakuna chakula. Nimeacha pesa asubuhi huko. Umewahi kuniomba ukakosa chakula? Niambie tu ukweli. Niambie ukweli. Kitu nimetaka kwa hii boma ni mtoto peke yake. Umeshindwa kunipatia. Wewe ndio unipi mtoto. Shida sio yangu. Ni wewe. Shida sio yangu. Ni wewe. Shida sio yangu. Ni wewe. Listen baby. Nisikize nini. Sikatai. Nimekuwa na machungu sikuizi. Stress chungu mzima. Ndio maana unaenda kutafuta wanawake wengine. Kama kuna tunajua inakola muhimu kwa boma ni watoto. Nimekubali. Nimekuwa nikikudhulumu. Hayo nakubali yote. Pombe. Wasichana. Lakini nakupenda. Usiende tafadhali. Usiniambie unanipenda ila kuna wanawake wengine huko nje.
Niambie vile tutafanya sasa. Niambie. Niambie kama unanipenda, umesema unanipenda. Niambie vile tutafanya. Sikiza mpenzi. Nimekubali. Mungu ndiye anapenda watoto. Pombe nayo nitaiacha. Pombe nayo imesema nitaiacha kama. Lakini pia nawe heshima heshima huni. Ningekuheshimu aje mume wangu? Niambie ningekuheshimu aje? Niliacha kuheshimu ile wakati nilichukua simu yako nikapata unaongea na wanawake wengine. Baby nilikuwa na stress lakini. Naomba msamaha. Kama sitarudia tena. Lakini lazima tutafute daktari sasa. Kama tatizo ni watoto tu, tutatafuta daktari. Kweli hapo umezungumza. Pombe nimeachana naye. Huyo mwanamke aliyekuwa anasumbua kichwa. Pia naye sitamrudia. Penzi kama watoto ndio wanatuma tukosane kwa ndoa yetu. Penzi kama watoto ndio wanatuma. Kama mwana daktari. Mami mpenzi wangu na kuahidi. Ukitimiza chini umesema. Chakula hutawahi pata kama sijafika. Maji nitakuwa nakupelekea kwa bafu. Mpenzi.